Yeah man, we there. Yo. Mkwaje? Fit kabisa. Brother anasema nyinyi ma criminals. Eh? Anasema nyinyi ma criminals bana. Unajua ni woke ndio inafanya useme sisi ni criminal. But sisi sio criminal. From hustler to criminal. Eh? Tulikuwa hasola. Eh. But size hizi ni chenzi. Naona jana mlifika parliament bana. Mlifika parliament. Eh. Sasa kesho tunaingia state house. Mbona mkakaa kwa kiti wetangu la bana? Akumbe kumbe kule atana chakula huko. Nafikirianga hiyo kiti iko na utamu. Kumbe hakuna utamu iko nayo. Kiti kama nyingine tu ya kawaida. Mpani. Eh. Ilikuwa na hiyo chakula haikuwa na chumvi. Hiyo mche. Eh. Sasa wapisha waje kupika chakula mzee. Au wapisha waje kupika chakula. Eh. Hiyo ni rangi tu. Kesho spices tu wameweka kwa hiyo mchele. Kesho wapike aje. Kesho. Eh. Kesha hata wasipike juu hatutakula, si tamu, hatutakula, tunatoka nyumbani kama tumeshipa. Asaini ya kitama design. Iyo, unajua pata hata akitaka asaini, akitaka waje sisi kesho lazima tuandamane. Lazima tuandamane. Sasa uamuzi ni afanye venye anafikiria. Kama kufikiria kutuongelesha sasa wengine je yeye wengine kesho akaya akichua state house tunaingia mazee hashtag ni reject mazee ukupata je kwa mtandao mimi mkinitafuta kwa mtandao nitafute kama Kings One mwenyewe YouTube na TikTok na kesho atakuwa live tao atakuwa state house tao kesho yeah man yo.